alakaka tena diki jobu mari mifika tena kwa dikso jobu jobu na pira tena kwa jobu na kwenda na pira jobu na kwenda na pira yoyche kwa chama ni mwe tena kwa haya msufa kwa na pira msufa kwa na pira msufa kwa na pira msufa kwa msufa kwa mtu mbano pira mba tena kwa na fasi kwa pande haya dosho ni pira kwa tanda poteza na fasi waza pa nikone chance zuri kwa Tanzania kweza kupata chochote kitu ambiwa ducheze mori unabisho pira mwenye mrefu kwa kweli anayuwa tena kwa Ibrahim Baka Mula Baka na pira bado Ibrahim Baka Areno pira swafi na topi na nje na babatiza unakwenda kurusha kwenye katika lango la Nija anajisho mara Ibrahim Baka Mula goga pira moja mrefu kabisa tena kwa katikati limba pira unavuka mstari mbele ya kuna mtu anaiwa pira uzuri kweli kweli tena ku asilifu alikuwa ni Abulay Borema ajeri kucheza mara tena kuna Jim Yakubu katikati limba Osman Diabate goga pira ule utamu kabisa kusini mwanje pira kwa mrefu unakwenda nje unakwenda kurusha kwenye katika lango la Nija Stars anataka kufanya mabadiliko. Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Anaitwa Kibu Mkandaji Dennis Prosper. Anataka kuingia kwa upande wa Tanzania. Kibu Mkandaji Dennis Prosper. Goga pira katikati ni mbatena kwa Jericho Cheza. Pira safi. Haya, Jericho kutika pira tena kwa anabio todoke sasa. Jericho Cheza marire Chazi Mbwambo. Mbumbwa Chazi. Novatus Dismas Miroshi. Cheza katikati ni mbwa kwa Kihaji Mnoga. Mnoga Haji jeriko misho pade tena kwa Novatus Dismas Miroshi tabadilisha pira safi kabisa amefika kwa kitenda kwa Bakari Nondo Mamnyeto sasa Bakari anakwenda na pira bado tena kwa Bakari Nondo Mamnyeto negeza cross moja defu kabisa tena kwa nafasi upande wa Tanzania na UI Mari amefika tena Faisal Msuva Faisal Samfe Toto Abdalla jeriko igawa pira Samata Popa haya Bajada anaiweka ni Mari Samata anazuia Mari amefika tena mita ndio nafasi kwa upande wa Tanzania haya ile tena kwa Mbwa ni kijana ambaye ilikuwa ni kama Marcelo Marciala hivi ni kama likuonekani zaidi uwanjani pasi safi ya bwana Ali Samata Popa akaudribo ya kwanza kachia voli na ngoma ikaenda kuitika kwenye kamba za Nisha Chazi Mbwa Chazi Mbwa anawandikia Tanzania bao la kwanza. Charles Mbumbwa anawandikia Tanzania bao la kwanza. Kazi nzuri kweli kweli iliyofanywa na ilikuwa mujarabu sana. Bila kupoteza muda akaona yupo kwenye nafasi nzuri akaenda kujaza ile pira kwenye kamba Tanzania moja Tanzania moja Nisha hajapata kitu anaitwa Charles Mbumbwa ndiye kucheza ile pira tena kwa haya naambiwa safari ni kujimu sasa anaambiwa safari ni kujihimu dakika ya 57 hiyo yuko chini mchezaji mmoja ni Ja yuko chini Abubakar Abdul Magidi Abubakar Abdul Magidi yuko chini yuko chini na kuna vuta ni kuvute amuzi anakwenda kuweka sawa kuna vuta ni kuvute Mabuza rafika kwa nsaidina la Tukio kwenda kumtazama Abubakari Magidi na muuliza vipi alikwenda kuchezewa madhambi alikwenda kuchezewa madhambi mamuzi moja kwa moja tafsiri yake anasema ni faida kwa pande ya Jaba bado yuko chini akiendelea kupatiwa huduma ya kwanza bado yuko chini akiendelea kupatiwa huduma ya kwanza Magidi kendelea kupata huduma kwa za Magidi Tanzania mechi matokeo kimalizika hivi basi moja kwa moja ila kodi neema sana kwetu tunakuwa sisi tuna pointi 3 hadi sisi Tanzania tunakuwa na pointi 3
Chipolopolo Zambia wanakuwa na pointi tatu, afu wengine waliobakia hao taishi nao, hao wengine waliobakia tutaishi nao tu, na kwa bahati nzuri tunawamudu. Nataka kufanya mabadiliko Tanzania, nataka kufanya mabadiliko Tanzania. Abiri Kidakunde nasema asante sana Taifa Stars, nasema nawapenda sana, nasema timu yangu. Hai bada sawa mu vizuri, nimekupata pia. Grace Emmanuel nasema Tanzania huye. Happy Benjamin pia nimeweza kuona ujumbe wako. Katika Tirimba tena huko Chazi Mbombo ajaribu kucheza Novatus Dismas Miroshi. Katika Tirimba Hospital Izara Bajana. Bajana ajaribu kumisha pale tena kwa Haji Mnoga sasa. Mnoga na pira Haji anakwenda na pira Haji Mnoga. Goga pira moja mrefu kuliko mtu tena kwa Bwana Ali Samata Popa. Mpira mbaya tena kwa ukimbilia mwenyewe Popa Samata. Novatus Dismas Miroshi. Tena tena kuna Popa Samata. Anabacha Novatus Dismas Miroshi. Miroshi mpira kwa nje. Speed